Leta bibi bwana, unakuja peke yako. Pole. Mtoto yetu haraka ya nini? Tosha hapo. Ingieni kwa kabe. Hapo. Hii kitu inafanya kaya wapi? Muweke kila kitu. Musikuwe na haraka. Iwe na amekuja kushutia ingine hata itugonga ukuta. Enu ndio mafaulu. Niliambia watu, ukikaa na bibi miaka tano na bado ukiangalia hivi una smile, unafaa kusherekewa. Ama bado ukiangalia bibi hivi kuna kicheko. Nini watu? Nani bado anacheka na yaga akiangalia hivi bibi inachekesha? Sasa tupongeza watengeneza mkono tafadhali, hata kama ujaoa ama unyatrekiwa tarisi nano wa business, wachana naye mama. Tengeneza mkono. Baba, tengeneza mkono. Kamera inakushika. Unajua kuleta wifu kwa sherehe ya watu. Wachana nayo. Nikifanya, unachapa moja kali. Tuko. Haya, weka mbele ya mwisho. Ona wewe wifu. Maria ulikuja? Weka, kuna WhatsApp, kuna wa mama wa kusali sherehe ya watu. Na asipoletwa ni tabu. Lakini wakiletwa, hawana mkitu. Uyama tu na hii sherehe itaisha saa ngapi? Enda tengeneza yako. Wachana na hii imetengenezwa. Weka mkono mbele, rudisha nyuma, uwekelea. Iko sawa? Haya, twende. Ona ulipoteza network. Weka. Mama uko na tabu gani? Mimi ndio nilikuleta. Weka, wacha mtana. Wapo amezeeka. Lakini anakuja sherehe ya wapi? Ya mwisho. Asante sana. God bless you. Thank you. Thank you for the good wedding. Asante sana. Nimesafiri kilomitas mingi sana kwa mwaliko ya Nixon na the wife. Ala la la. Lazima nialike mama. Usijali. Hii biashara yako. Siko sawa. Nixon, pongezi bwana. Ndio nimeona mzee mwingine amefunga shit. Sasa mimi nilitaka aenda choo ya wamama. Nikafuata yeye nikifikiria ni mama. Tumefika yeye kwa choo. Wewe unaenda hapi? Cheshindwe. So mnapovaa shit tafadhali MC mu kwamba hii ni mwanaume. Mnatuchanganya. Si nimefuata mtu nikienda kwa choo hapo. Kufika hapo si nime nilifikiria ni mama tuenda. Fika hapa asema, na yo naena hami, nikambia, hawa mwaguru itani. So, mukifaa hii muma, tafadhali, muna tuchanganya sisi watu wa Baringo. Amen. My brother, allow me to talk to you, kwa sababu hawa watu, misi wezi wangelesha hawa. Hawa ni escorters, wengine wamekuja kukula, hata mwingine alisanya watoto, wote kwa boma. Iko mchele hapa ya bri, bri, bri. Ndio unaona watoto wanasema mama supu. Supu. Na ulizanga. Suwendo ununuanga mchele ukule uache kusumbua watu kwa sherehe. Wa mama eh. Mambo ya kusomba watoto kwa sherehe ya watu wachana naye. Eh, wakuja wakipata asante, wasipopata mwende nyumbani nunua mchele, pikieni mwili pole. Iko sawa? Sasa nataka tubatulisheni hawa. Ya kwamba neno husband. Today you are husband. Menipata? Husband inamaanisha handsome, useful, smart, but at night, dangerous. Ninajua utaona kwa video. My brother ukifika kwako, China man, M-A-N, it stands for be responsible in the morning, M. A, in the afternoon, N. So my brother, the way you are handsome, be useful to your family. Be useful. Akikisha unatariva yote, kuhusu kwako. My sister, the what wife today, you are a legal wife to Nixon. Kila siku ulikuwa illegal. Kama ujafunga bibi, sio legal. Ni bibi ilali.
chochote chaweza kutendeka. Lakini yaga amefunga. Wamama, na mufanye kampeni tufunguange. Maana mjaluo alisema Bwana ni yako wakati amekufa. Nasema mzee yangu ndio hii. Lakini kama anatembea ni yetu. Hivyo ndio vile wanaongea shindwa kabisa. So, na unajua nimerealize kuna wazee wanasaidia hata watu kuliko vile serikali wanasaidia. Mzee mmoja ana reveal gas Nairobi. Analiba rent Eldoret. Ako hapa na guru analipia mtoto ingine fish. Wanaume, mutafika mbinguni mumechoka haki ya Mungu. Any mwanaume anaoperate poma garibu seta. Na kwake hiko. Baka naulizanga wanaume, mushige ikitu hiko kwa kifua. Inaeza kuwa ni roho ama ni memory card. Yani anashugulika huko, hey wanaume, po. Hata Mungu na nguvu. Kamsa? Sasa my sister, the what wife? My sister Marion, Marion, wife ina manisha, you need to be wise as a woman. Let I be informed very well. Informed very well. Kuwa mchuaji kwako. Usirusu mambo ya tendeke kama wa una network. Number F, be fertile. Hata kuku mwenye kuenda shule amecheka na ajui fertile nini. Lakini watu ushiganga network. Po. Hii Kenya, hakuna kitu wa shigi network. Si hata juzi nimeenda kulala hotel ingine, wacha nimalize kwanza ya wife. Wise, informed well, fertile everywhere. As a woman, be wise. My sister, be wise. In your house. Be informed. Wa mama eh. Mambo ya kukaa kufika saa saba unasema, imefika saa ngapi kweli? Watoto wamerudi kwa lunch, hata uchapika lunch. Na kujisahau, usiwahi enda ujisahau kwa ndoa, wewe ni bibi ya Nixon. Unanisikia? Kuna wamama wanasoea mzee, baka hata mzee akiwa kwa mlango, mama anaweza koa na amtemee. Oh, pole, kama ulikuwa, na ametemea mzee kichwa. Wamama simuajange siasa. Kama utaki mutu, sufanyi tu kenye ilikuleta kwa hiyo poma. Musitese wanaume wa mama. Na nyinyi wanaume pia, musitutese kama wamama. Katika ndoa yenu ninawaomba. Mambo matatu ya kwanza. Mukiwa kwa ndoa, defend each other. My brother, the word father, to be a husband, you are three things at one. One, you are a protector to your family. Number two, you are the provider of your family. Number three, nimesema one, you are protector. Security kamili. Wa mama hapa wote, hakuna mama mwenye mzee akiwa nje, anasikianga mzuri. Wa mama mzee akiwa nje, wacha niulize wa mama, saa ile mzee ameenda kulala Nairobi, unafunganga aje nyumba? So unafunga mpaka una confirm. Lakini mzee akiwa hata unalala unasema asubuhi shindwe, kumbe hatukufunga milango. You are security in your family. Number two, you are the provider. Nimemwambia vizuri. Matatu ni yan ko provide jebi yose tenga itamu. Kisa sinu guzeze. Iman. Metodi jebi yose kwa lunu ngurgiet. Suko kwa nindoko lae. My friend, kichubi niwe. Utatusiwa mzee. Mego maite duje. Mzee unagabo unamenge. Isilet. Niletaka 200 ya kufika hapa soko. Mama nakwambia ehe, so utarudisha. Wasee tafuteni pesa. Wamama wanadharau wanaume wakiwa omba omba. Na ndio naambia Nixon, wewe tafuta pesa, asante huko kwa kasi, provide for your family. Na wasee muache itabia, tunawapigia simu, hakuna sukari nyumbani. Na mnasema fanya namna. Munatakanga tufanye namna gani? Mbona tu munaleta macharibu? Nimekuambia hakuna sukari nyumbani, hakuna chumvi,
na mzee kabisa mwenye ako na kifua nusuweka na ndefu kabisa, unaambia bibi fanya namna yoyote, tukifanya namna mbaya unajua nataka tu tusaidiane mawazo. Mama amekuambia hakuna sukari, na unasema ona namna mnatakanga tufanye namna gani. Ukisaidiwa usilalamike wazee, ukisaidiwa tumesema ona namna. Mama akipiga simu hakuna sukari, fanya hesabu Nixon. Usiambie mama fanya namna yoyote, namna ya wamama ni mengi, utasaidiwa ndugu yangu. Mimi nawaambia ukweli, pana ambia mwanamke fanya namna, wewe ndio namna ya hiyo boma. Nixon, wewe ndio namna ya boma yako mpaka ukufe. So long as unaishi, tetea nyumba yako. Nimemwambia vizuri. Ya tatu nimesema provider, protector, provider. Ya tatu, you are a prophet of your family. Prophet ni kumaanisha wewe ndio unafaa kuleta taarifa vile ipoma itakuwa miaka 10 ijayo. Hata kama hauna pesa mzee, hapana kaanga kama hauna pesa. Si niliwaambia juzi wanaume msiwahi sema sina. Neno sina sio yenu. Maana mliumbwa, sisi tunajua mko na pesa. Wamama eh. Ukiona mzee yako na pesa maana. Sikia tu hata yako ndio amesema. Na mmekuja sherehe na yeye, na hata hakuna kibarua umeenda, lakini kuna kitu inatuambianga mko na pesa. Mwanaume usiwahi sema sina pesa. Ukipigiwa simu Nixon kwamba mtoto amefukuzwa fees, tafadhali hata kama hauna, panga mama. Na mtu pangange tu hata kama mnatudanganya. Unajua napenda wazee wanasema mimi na haone. Mimi na uktai. Uktai ni boyshi. Kuna kitu nafukuza. Wewe fukuza. Na mkwema nabii ya ndoa. Mwambie mama nikiona mwaka ujao. Wazee, mwaka ujao naona tutanunua shamba heka mbili, hata kama upangi. Siwe upange pange tu poma, toa unabii. Waambie nikiona miaka 10 watoto wetu watakuwa mbali, maisha yetu yatakuwa yamebadilika. Hiyo ndio kukua nabii ya poma yako. So be the three things in your marriage. And my sister, Marion, I want to finish. I know una mambo mengi ya kwando. But this is the point. Mkiwa kwa nyumba, msishautiane na mzee. Wamama eh. Wamama eh. Kushautia mzee ilitoka wapi? Niliambia hata wengine walianza sweetheart, pep, darling, ikaenda mama chero, koroi, chesa William, nyoyu, na mumefikia wapi na yako? Obacha nungunu wakio toa unene. Mulianza pep. Mugatoga pep, mugo sweetheart. Sai mumefika wapi? Let me hope yenu bado iko kwa pep. Mario, mambo ya kushautia mzee utawacha. Sio kwamba unashautianga na kutahatarisha. Na wamama, mama mzee akishaondoka kwa boma, hapana ita mwanaume nyuma. Baba yuko. Utaleta sukari. Anaenda miguta. Baba yuko. Utaongeza kiberiti. Baba gikor na uguja haraka. Wanaume wanasikianga kurudi na kukumaliza. Usifuatishe maneno mume wako kwa kushau. Watu walisema ndoa ikianza mwaka ya kwanza, bibi anaongea, mse anasikiza. Mwaka ya pili, mse anaongea, mama anasikiza. Mwaka ya tatu, wote wanaongea, majirani wanasikiza. Let me hope yenu bado moja anaongea, mwingine anasikizwa. So no shouting to each other in marriage. Ya pili, I will only say three. In your marriage, muchi defend. Mama akiwa na shida, wewe mwenyewe defend your wife. Hata kama mse yako makosa mama, wewe tatea na kusema mse yangu afanyangi makosa.
baadaye umwambie na setani gani inakuingianga. Kuna wamama wakipata mshana anafahamiwa hapa center ya Ololo. Hapa inaitwa Ololo. Ololo? Ololo nini? Akipata mshana anafahamiwa hapa Ololo nini? Yeye anasema waacha. Mwame ni mtu ngo mimi ngati. Waacha ni wape uondo yote. Usiungane na adui ya mzee kufamia yeye. Ukisikia watu wanaongelea mzee yako mwambia excuse me. Mnaweza enda topic nyingine ama niondoke. Wamama chungeni wazee. Ukisikia anafamiwa chunga. Hakuna vita mbaya kama ile vita inatoka ndani ya ndoa. Bibi akikufamia mzee utaisha. Hata pia mzee mama akikufamia wanaume tafadhali. Niliwaomba ya kwamba wacha kuua mke wako ukiwa nje ya ndoa. Na watu wakiwa Nairobi wanasema sijaioa. I've never married. Hata anadanganya sina mtoto, anaua bibi. Anaua watoto. Anabaki peke yake kwa hii dunia. So kuna kijana juzi anapigia simu dada yake. Bibi yake anamwambia, alipigia simu bibi yake amwambia hello. Akatumia namba tofauti. Na akamdanganya. Mama akasema sijawahi olewa. Hata sijawahi saa mtoto. Na watoto wanatembea kwa mlango. Wazee muache kuanga mabibi. Ukiwa Nairobi ndugu yangu, leo umevalishwa pete tafadhali. Hata tuliona juzi ni kama pete haitoshi wazee. Sababu bado wanaenda wanatoa pete wanaweka kando. Tafadhali wewe baki kwamba nimeoa. Imagine unasema kabisa sijaoa. Sina watoto na watoto wanasema kwa mlango pa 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 pa. Mbona mnaua watoto wazee? Si wa hapa, ni wale mahali nimetoka. Please kwa ndoa defend each other. Shida ikitokea usiwahi ungana na adui ya your spouse. Nimesema vizuri? Nyinyi ndio nawaongelesha. Hata ukisikia bibi yako anavitiniwa na ndugu zako, Nixon, usiingie hiyo siasa. Si ni kweli? My sister, nikienda kuketi. Ukipata mtu anakuambia mzee yako sijui ako na nani, oh tuliona na nani kwa hapa Town Narok. Mwambie excuse me, sikukuandika unichungie mzee. Wa mama kierere. Hey, ni Mungu tu. Hii ndoa itafunjika. Tunaomba sana, tushikane mkono. Mungu, saidia huyo mtoto. Bado mdogo kwa ndoa. Nani alikwambia mdogo? Usiwahi ingililia ndoa ya mtu. Kama umeona akiwa na mtu town, labda huyo ni shemeji yake ama dada yake. Haujatumwa kuchunga ndoa ya mtu. Chunga yako. Salimia jirani, mwambia chunga yako. Hata huyo shosho mwambia puka kale kwa puka ratigiri betu kunja yaje. Kila mtu chunga ndoa yako. Mungu awabariki, Mungu awabariki sherehe. Gongoi, thank you. Asanteni sana.